YouTube na FIFA wamefanya makubaliano ya kihistoria ya kurusha mechi za kombe la dunia la mwaka 2026. Sasa shirika la soka duniani yani FIFA limeingia katika ushirikiano wa kimkakati na mtandao wa YouTube ulioteuliwa kama jukwaa pendwa ili kurusha matukio na mechi za kombe za dunia la mwaka 2026 zitakazofanyika nchini Marekani, Mexico sambamba na Canada. Chini ya makubaliano haya mapya, kwa mara ya kwanza katika historia ya mashindano hayo, washirika wa utangazaji wenye haki miliki yani media partners watakuwa na fursa ya kurusha dakika 10 za kwanza za kila mechi mubashara kupitia chaneli zao za YouTube. Hatua hii inalenga kuwavutia watazamaji wengi zaidi na kuwapa kilele cha mchezo kabla ya kuwaelekeza kwenye chaneli kuu za television na mifumo mingine ya kulipia. Aidha, makubaliano hayo yanaruhusu mashirika hayo ya utangazaji kurusha idadi fulani ya mechi nzima, yaani dakika 90 mubashara kwenye YouTube katika maeneo yatakayoidhinishwa. Hii ni sehemu ya mkakati wa FIFA wa kuhakikisha kuwa soka linafika kila pembe ya dunia, hususan katika maeneo ambayo upatikanaji wa huduma za kawaida za cable au satellite ni ngumu kweli kweli. Katibu mkuu wa FIFA yani Matthias Grafström amesifu ushirikiano huu akisema, tunafurahia kukaribisha mtandao wa YouTube kama jukwaa pendwa la kombe la dunia mwaka 2026. Ushirikiano huu utaimarisha azma yetu ya kuongeza ushawishi wa mashindano haya duniani kote na kuwapa mashabiki ufikiaji rahisi wa matukio ya soka. Mbali na mechi mubashara, FIFA pia imetangaza kuwa itafungua maktaba yake ya kidigitali yani archives kwenye YouTube, ambapo mashabiki wataweza kutazama mechi nzima za zamani na matukio ya kihistoria ya kombe la dunia. Pia kundi maalumu la wabunifu maudhui yani creators watapewa fursa ya kipekee ya kupata maudhui ya nyuma ya pazia ili kuongeza msisimuko wa mashindano hayo kwa wafuasi wao. Lakini uamuzi huu unakuja wakati ambapo tabia za watazamaji zimebadilika, huku watu wengi wakihama kutoka kwenye televisheni za asili kuelekea kwenye huduma za utiririshaji yani streaming, na YouTube sasa inakuwa jukwaa la pili kuteuliwa na FIFA baada ya makubaliano kama hayo kufikiwa na mtandao wa TikTok mnamo Januari 2026. Mashindano haya yanahusisha timu 48, yataanza Julai 11 hadi Julai 19, 2026 na yanatarajiwa kuvunja rekodi ya utazamaji kutokana na urahisi huo wa upatikanaji kupitia vifaa vya mkononi na hata kompyuta husika. Kwako taarifa hii unaipokea kwa namna gani?